Hai. Kwanza mimi nataka nimshukuru Mungu kwa sababu ya kutupa nguvu na usalama. Na pia vile vile la pili nimshukuru gavana wetu wa Kwale pamoja na deputy wake na kaunti mzima ya Kwale. Hasa sana niwashukuru watu wa Msambweni kwa sababu walichagua kufanya siasa za amani na mshindi achaguliwe katika hali ya amani. Lakini nikemee vikali wale waliotoka kule nje na kuja kutaka kufanya siasa za Msambweni mtu kupata uchaguzi achaguliwe bila watu wa Msambweni wenyewe kutaka. Na la muhimu zaidi ni sema ya kwamba, na ili nataka niliseme liwe wazi sana, hasa sana kwa sisi viongozi, right from the president of this country Mheshimiwa Uhuru Kenyatta to former prime minister Raila Amolo Odinga na sisi wengine wote, ya kwamba wanasema the power of the people is stronger than the people in power. History ya kwamba eti mtu anataka kusimama kwenda kupiga pika sijui na nani ndio kuintimidate wananchi, nataka niwaambie tunasema wananchi siku hizi wa Kenya wanajua chenye wanachotaka na watafuata chenye wanachoamini. Kwa hivyo hawa ambao wanakimbilia kwenda kupiga piga mipicha hapa na pale kwa sababu sijui ukachaguliwe, my friend, tafuta njia zako, ongea na wananchi kwa sababu nguvu ziko